Najua kule kwetu ilikuwa imekuwa gumu, kwa sababu tulikuwa tunatukanwa, tunaambiwa nyinyi mmefuata mganga, hata nyinyi tu sio wa Kristo. Kwa hivyo, Your Excellency, today is a cannot limit the power of God. Mwenyezi Mungu huwezi ukamweka kwa kato na kawa ni wauda. Mwenyezi Mungu ni wa Kenya wote, na sisi wote tuliomba Mwenyezi Mungu. Na kama hauelewi, wende usome kitabu cha Hosea 8. Hosea 8 verse 4. Inasema ya kwamba sio viongozi wote ambao wanatoka kwa Mungu. Wengine wamepatiwa kwetu kwa sababu ya maombi. Nyinyi mliomba mkapatiwa ule mabaya mlikuwa mnaomba. Muumie kwa sababu ninyi mliitisha. Iko kwa Biblia. Ile shida tuko nayo. Huyu sio kiongozi Mwenyezi Mungu alitupa kutusaidia. Alitupatia kuhakikisha kwamba kesho yake mjue vile tunaomba. Leo, Your Excellency, ni tarehe 26 mwezi wa 5. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 1982 ni gapi na Kiswahili? Sasa ndio hiyo. On the 26th of May 1982 Diokanu, naona inaina hapa. Diokanu ilipitisha tuwe na chama kimoja cha KANU. Kwa hivyo leo kupata wahubiri wakiongea mambo, kwa sababu their theme wanaelewa mambo ya multi-party democracy kuliko sisi viongozi ambao tumechaguliwa bugeni, ambao tumeona la muhimu ni kwenda kuuza ile the responsibility that you are given by the people.